<تكتشفق> بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين أما بعد عظم نفضل زبانة محمد عليه الصلاة والسلام وكان فضل الله عليك عظيما نزمن سبحانه وتعالى نيليزا وكان فضل الله عليك عظيما فضل, فضل زمولة سبحانه وتعالى كوكو إي محمد ني عظيمة ني كوبوة ني محمد عليه الصلاة والسلام كدليلي na vipindi ambavyo tumetangulia kueleza pale mwanzo yaonyesha uhakika na uhalisi wa namna mola subhanahu wataala alivyompa kipaumbele na kumpa daraja ya juu na mitume kama tulivyoeleza pale mwanzo ni aidha fadhil au mafdhul hakuna dalili hata moja y kuwa au kuwatenga la nufariku baina ahadin min rusuli sisi hatufarikishi tukatenga manabii hawa na manabii hawa la wote ni manabii wa, wa Taala na nayatosha kuwa wale wamechaguliwa na mwenyezimungu wa Taala lakini tilka rusulu faddalna badhahum ala badh hiyo ndo mitume lakini tumeboresha baadhi ya mitume juu ya baadhi ya mitume na katika wale walioboreshwa wakana fadlullahi alayka azima ni mtume Muhammad alayhi salau wassalam ambaye mwenyezimungu subhanahu wataala anaeleza katika qurani kuwa fadla za mola subhanahu ta'ala kwake ni nyingi sana e, napenda nitaje ni viungo vya mtume muhamadi vilivyotajwa ndaniy al quran lakini nishibishe mada tuliokuwa tumetangulia <coughs> katika kipindi kilichotangulia pale mwanzo tushibishe kiasi kwa maneno wanaeyazungumza wanawazuoni كتيكا مجينة يا مولى سبحانه وتعالى نآية ذي ليفو كوجا كونيشا هاي يا مولى سبحانه وتعالى وشق له من اسمه ليجله فضل عرش محمود وهذا محمد ثم تجاء بالمؤمنين رؤوف الرحيم رؤوف الرحيم كتك مجينة من سبحانه وتعالى حتى جاءهم الحق ورسول مبين مجيلي ونحقي جاءهم الحق يموجيوا جليا ورسول نمتوم مبين في كتك مولا سبحانه وتعالى مبين بكم بني موازي كبيسا وقل إني أنا أنا النذير المبين سيما فيل فيل بنا محمد ميمي ني النذير ني مونياجي المبين فيل فيل اليكوا وازي نا المبين هابا كمان almubayin ni ule ambayo kwamba anaweka wazi maamrisho wa mala subhanahu Ta'ala na anaweka wazi ule utumi na ujumbe aliokuwa amepewa na mwenyezimungu subhanahu Ta'ala kama alivyoleza alhaqu subhanahu ta'ala kuonyesha neno la almubin anasema litubayina lilnasi ma nuzila ilaihim ili uweke wazi kile ambacho wameteremshiwa hawa wanadamu kbanatu muhamad ni lmubi katika asmallah katika majina ya mola subhanahu wataala na maana yake litubayina linasi ma nuzila ilaihim waweze kubainishiwa na kuwekea wazi kile ambacho wameteremshiwa na mola subhanau wataala na katika majina ya mwenyezimungu vilevile ni anur nur ni katika majina ya mwenyezimungu subhana wataala vilevile mwenyezimungu ameeleza katika qurani qad jaakum min Allah nurun wa kitabun mubin imewajia nyinyi kutoka kwa mola wa Ta'ala nuru ambaye anayekusudiwa hapa ni mtume alayhi salatu wasalam wa kitabu mubin na kitabu cha mwenyezimungu wa wataala mwangaza nuru mwenyezimungu amemweleza wada'iyan ila Allah llahi biidhnihi wa sirajan munira tumekuteremsha wewe tumekutuma wewe bwana Muhammad alayhi salatu wasalam ili uwe wadaiyan uwe ni mwenye kulengania watu kwa mola wa Taala waite watu walike biidhnihi kwa idhni ya mola wa wataala ruhusa umepewa na mwenyezimungu wa Taala wasirajan na vilevile vile wewe ni taa munira tena taa yenye kutoa mwanga na yenye kutoa yani eh, mwangaza mkubwa sana hani katika majina mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala amempa bwana mtu muhammad alaihi salatu wassalam na majina haya yote yanaonyesha eh, katika adhama na utukufu wa bwana mtu muhammad alaihisalau wasalam tutatosheka na hilo katika kushibisha lile ambalo tumelitaja katika kipindi kilichopita sasa hivi twapenda tutaje viungo baadhi ambavyo mungu subhanahu ta'ala amevitaja katika uran نذيونه هذي نذيونه فبنى محمد عليه الصلاة والسلام من جسمه سبحانه وتعالى كتك صورة البقرة اللي بكوكي ليس سؤال لا قبلة قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها هنا نسيهم يقوى ابن محمد امتاجوة اصواك امتاجوة قد نرى تقلب وجهك في السماء tumeona namna uso wako unavozingazinga unageuka ukielekea mbinguni kana kwamba waomba uelekezwe katika qibla unaoiridhia kad nara takaluba wajhika tumeona uso wako unavozunguka uso wa mtume muhammad umetajwa wakati mtume alipokuwa na hamu kubwa sana aelekezwe katika qibla naye mwenyezimungu subhanahu wataala akamwambia falanuwalianaka qiblatan tarlaha أو محمد تتقول كذا والله تتقول كازا كتك قبلة أنيردي يا بابي. راضي زمالة سبحانه وتعالى أمر ذي شابنا محمد عليه الصلاة والسلام. فوالي وجهك شطر المسجد الحرام. أمري أمر ساسا. أساسا إلى كذا وسواء كتكا ومسجد الحرام الكعبة. أني وسو محمد. نبي النبي لما تاجكتك سمو ينجيني فأقم وجهك للدين حنيفة. elekeza uso wako katika dini ambayo kwamba ni dini ya sawa sawa vile vile ametaja moyo wa alayhi salatu qul man kana aduwan li jibril fa innahu nazalahu ala qalbika ala qalbika katika surat baqara qul sema ewe bwana muhammad man kana aduwan li jibril yule ambaye atakuwa ni adui أم فيتا سيدنا جبريل عليه السلام فإنه نزله على قلبك ككوي يا سيدنا جبريل أَمِ قرآني كاتيكا موي القلب موي بنة محمد عليه الصلاة عليه الصلاة والسلام وعبر عنه كذلك بالفؤاد بيا وفي مرة أخرى قلب وفي مرة فؤاد ويقول نعم هذا ما كذب الفؤاد ما رأى كتك سورة النجم والنجم نعم كتك سورة النجم ونزمه سبحانه وتعالى يقول هذا المعراج ما كذب الفؤاد ما رأى مويو يو هوجا كذبشا أو مو هوجا سيما وونغو كي لأنباتشو kimeweza kuona alfuad kwa maana moyo wapo waqala kadhalika linuthabita fuadak vile mwenyezi mwenyezimungu amesema ili tuweze kuthubutisha moyo wako wa kullan nakusu aleika min ambai rusul kila tunapokusimulia wewe visa vya vitume na waliotangulia kabla yako wewe linuthabita fuadak ili tuweze kuthubutisha na kuweka moyo wako uwe kweli kweli uwe wakisawasawa Usi yumbishwa usipelekwe huku na kule linuthabita fuadak vilevile ametaja kifua cha bwana tu muhammad alaihiala wsalam menyezimungu aliposema laka sadrak alam nashrah laka sadrak je hatoko kukunjua wewe kifua chako kifua chako kimekunjuliwa Ki ki kifo chako kikifo chako kilikuwa na dhiki mwenyezimungu akakikunjua kikawa ki sawa ukawa unaweza kuhimili mengi na mengi na mengi wa dhahar na vilevile vile ametaja mgongo wake alladhi ankaa dhaharak ankala dhaharak dhaharak ni mgongo vilevile wa mtume Muhammad alaihi salatu wasalam ametaja vile vile Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala mikono ya banatu Muhammad alayhi salatu wassalam katika surat Hijr anasema wakhfidh janahaka liman ittaba'aka min almuminin shusha mbawa zako na mbawa hapa ni mikono hata uliposoma zile aya za kuhusiana na wazazi wawili Mwenyezi Mungu subhanahu wa, wa, wa Ta'ala amezungumzia hivyo hivyo kushusha zile mbawa kama kuwarahamu wale wazazi wako E, wamekuwa tu wazima wamekuwa sasa wanahitajia ni kuwa wanahitajia kuangaliwa wanahitajia kushughulikiwa kwa hivyo na wewe mikono yako iwe kama mbawa wafinike kama vile unamwona yule kuku ama ndege anapochukua wale watoto wake akawafinika katika zile mbawa ndivyo wanavyoeleza bwanatu muhammad kwa kito na rahma alichokuwa nacho wahfidh a lmn itba minumini shusha mbawa zako kwa kila yule ambayo kwamba ni mfuasi wako miongoni mwa waumini vile vile Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mkono wake wala walatahuthu biiniiamini ni mkono mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa udhunun sikio la bwana bmhammad limetajwa yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhunun qul u dunu lakum أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن, لل ويؤمن للمؤمنين. من يسمع سبحان وتعالى في لفيلة سيكيو سكيو لبنا محمد عليه الصلاة والسلام في لفيلة كتاجا جيشو لبنا محمد عليه الصلاة والسلام لا تمدن عينيك عينيك ما شو يا بنت محمد عليه الصلاة والسلام أمتاجا وليمي وبنا محمد عليه الصلاة والسلام فإنما يسرناه بلسانك يسرناه بلسانك وليمي وبنا محمد قرآني مفانيو نيبسي كبتية وليمي محمد عليه الصلاة والسلام من سبحانه وتعالى أكام تاجة زيما، نفسي ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا من رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه عن نفسه ويزمكو فيلا فيلا مزيما nafsi yake yeye mzima muhammad, alayhi salatu lahslam mavazi yake bwana Muhammad yametajwa Mwenyezi Mungu mwenyezimuguaosema wa wa wathiabaka fatahir Kwa mtume muhammad alikuwa na nafasi kubwa sana katika qurani na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameonyesha nafasi aliokuwa nao Muhammad katika qurani na katika sehemu mbalimbali mbali, katika hadithul qudsi katika hadithi alizozieleza bwana u Muhammad kumetajwa mambo mengi ambayo yanadulisha ama yanaonyesha ubora wa bwana mtu muhammad salatu wassalam nakumbuka tunapozungumza ubora huu tunamweka katika vipimo vya manabii wenzake bali inakuwa ni katika kumkosea hishma lao atatoka mtu mpungufu wa mambo mpungufu wa imani mpungufu wa maadili mpungufu wa ilmu mpungufu wa mawazo mpungufu wa kila kitu kisha aanze kujifananisha yeye na mtume muhammad alaihi salatu wassalam hata kama hautotoa la waziwazi lakini kile kitendo chako ja kujifananisha tu na mtume muhammad ni moja katika dalili za utovu wa nidhamu na kutokuwa na tabia ambazo zinafaa zina kuangaliwa kwa namna ya kuheshimika mtume muhammad ametajwa kwa namna hii na akawa bwanato muhammad pamoja kuna suratu ibrahim kuna baadhi ya manabii wametajiwa majina yao katika sura eh, na yeye bwanaumuhammad salatu wassalam pia likaja jina kwa jina, la jina lake ikaja likaja sura kwa jina lake kama suratu muhammad suratu muhammad ambayo ni sura miongoni mwa sura miamoa eh, na kumi na nne katika qurani lakini haikutosheka hayku, tu hapo qurani kutaja suratu muhammad bali من يزم سبحانه وتعالى أكتاج مدينة كذا وكذا. عن بونكتك مدينة يا بنت محمد عليه الصلاة والسلام كما سورة طه. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. طه تفسير كوباني كوباني محمد عليه الصلاة والسلام. يا سين مدينة يا بنتم محمد عليه الصلاة والسلام. المزمل. يا يا أيها المزمل. يا ايها المدثر هانيك كاتكا يا مدينة بنت محمد عليه الصلاة والسلام السلام النجم يعني كاتكا مدينة بنتم بنت محمد عليه الصلاة والسلام نو تاكو يكون عبارة زنا زوكو بالي انا خطبي واما انا زنقوم زو زايدي بنت محمد عليه الصلاة والسلام بالي نكو مدينة يا كي bali na amepewa majina katika majina ya mola subhanahu wataala na kutajwa viungo miongoni mwa viungo uh, vyake katika qurani na kama tulivyoeleza hata kama manabii kama suratu nu suratu yunus eh, suratu yusuf suratu ibrahim suratu nuh zimetajwa hizi sura lakini mtume lakinimtumuhamad akapata jina la muhammad sura kwa jina la muhammad na ziada suratu yasin suratu taha suratu muzamir suratu mudathir suratu uh, anajm an na, na majina mengineo yote ambayo kwamba wanazuoni wana imani kubwa sana ni katika majina ya nani ya bwana tu muhamad salatu wasalam hata hivyo mtume muhammad amepewa miujiza na miujiza yake mustamira ila youmi liama tofauti na mitume wengine mitume walikuwa kipeo miujiza ambayo ilifanya kazi na katika zama zile miujiza ile ikapotea mtume Muhammad akawa na miujiza naam kuna miujiza ambayo kwamba ilikuwa katika zama zake na kuna miujiza mpaka leo miujiza ile inaendelea kwa wale ambao wanasoma fikuhu tahawulat utakuja kuona kuna baadhi ya masomo tunaita bisharat wan waanadharat ni kuwa Muhammad alayhi salatu alaihialawsalam atoe bishara za habari zitakazokuja katika zama mbeleni na atoe maonyo na makatazo ya mambo yatakaotuka ama ni watu ama hali na hivyo vitu kija kuviangalia levyo viko vile vile na wengineo wengi wanawasubiri wanangoja wengine watokee kama vile alivyoeleza nani bwanatu muhamad lahwsa lakini na miongoni mwa miujiza yake ambayo ni mustamira ila يوم القيامه pamoja ya kuwa na manabii walikuwa wakifanya miujiza kwa wakati malumu na saa malumu na sehemu malumu miujiza ya bwanatumhamad alahwsaa ilikuwa ni miujiza ya Qur'an المؤجزة الخالدة حتى يولي من موجة الله أكبر إن دين محمد وكتابه أهدى وأقوى مكيل وأقوى مقيلة لا تذكر كتب السوالف عنده طلع الصباح فتفئ القنديلة نزمون سبحانه وتعالى نمكبو ديني يا بنا محمد عليه الصلاة والسلام نديني آه يكون يعني جوزا زايدي نديني ما نينو مزوري زايدي hakutajiki kabisa vitabu vilivyotangulia mbele ya al lkarim ni kama mfano mchana asubuhi kumengia basi zile taa zilizokuwa zimewashwa usiku zimezimwa hivyo sisi tulitumia taa zimetupa mwangaza tumeweza kuonana tumeweza kufanya mambo kadha wa kadha lakini mchana ulipoingia jua likawa liko kali hatuna haja kuwasha zile taa madamu tuna taa kubwa inaoenea kila mahali hiyo taa kubwa ni dini ya bwana alayhi salatu wasalam na kitabu chake qurani alkarim kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa wataala amemfadhilisha alayhi salatu wasalam na ndivo alivokuwa akizungumza al-Busiri al wa ayin kulu ar-rusul al-kiram biha fa fainama tasalat min nurihi bihim wa ayin kulu ar-rusul al-kiram biha kila miujiza waloileta manabii na mitume inma ttasalat min nurihi bihimi hakika imefungamanika ile nuru ya miujiza yake na ile miujiza waliokuwa kifanya nani wale manabii innahu shamsu fallin hum kawakibuha kwa kuwa yeye bwana muhammad alayhi salatu wssalam ndio jua ambao kwamba jua la ubora jua la utukufu hum kawakibuha wao ni nyota ambao masha allah anwaraha linasi fi ldhulami yudhhirna anwaraha lilnasi fi dhulumi zile nyota zinawapa zina wanadamu mwanga lakini zile nyota zinachukua reflection kutokamana na nini na jua ambalo kwamba ni mtume alayhi alayhi salatu hivyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala pamoja ya kuwa amewapa manabii e, miujiza kadha wa kadha Bile vile alikuwa amempa Muhammad miujiza kadha wa kadha na hapa pengine katika uh, kipindi kinachofuatia tutaanza kutaja baadhi ya miujiza mfano habata alaihi israfilu walam yahbut ala nabiyi qablahu mfano kuteremka kwa Sagidna israfil na haya ni mambo ambao kwamba yanaonyesha maratib yanaonyesha وحينا ابن دراجه يا بنات محمد عليه الصلاه والسلام. سيدنا اسرائيل ني ملائكه. خيو إنا فوسميكانا هايا شوكابو كوتيريم كاكوي يوتي. لكن اللي شوكا كونانا ناني نمتمي محمد عليه الصلاه والسلام. انا سيما سيدنا عبد الله بن عمر يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا عبد الله بن عمر نسيماني مسكين تمي محمد عليه الصلاه والسلام. anasema laqad habata alaya malakun min alsama ma habata ala nabiyin qabli ameshateremka hivi sasa malaika atokaye mbinguni hajamshukia hapo huyu malaika nabii yoyote kabla yangu wala yahbitu ala ahadi min badi wala hatomteremkie yoyote بعد يانغو. وهو إسرافيل نهو ملائكة نناني سيدنا إسرافيل رواه الإمام الطبراني في المعجم الكبير كوفو. سيدنا جبريل سيدنا إسرافيل كتيكا مان مبوكومبا ياميونيكانا نا يامي تركيا بنات محمد عليه الصلاة والسلام ميتومي ونجيني حواجة حواجة بعد كتك رواية نابوسوما سيسي كتك سيرا نكوى غطه جبريل عند ابتداء الوحي Eh, Sayyidina jibril alimbana mtume muhammad katika mwanzo mwanzo mawahi alimbana mara tatu wala miunqal an ahad min alambiyai anahu jara lahu inda al lwahi haijapatikana tujapata riwaya mpaka sasa kuonyesha kuna nabii yoyote aliwahi kubano mbavu zake kama alivobano Muhammad alayhi salatu alaihawsala kwa sisi tunaweza kutizama ni mtizamo wa kubano tu kutiwa uchungu la lakini kuna mambo malumu aliokuwa kifunzwa mtukufu wa daraja bwanmuhamad salatu wsa kuna maandalizi aliokuwa akiandaliwa bwanatu muhamad alahi wslam na mtume muhammad alahwsalam utakuja kuona katika maratibi lwahi katika zile daraja za wahi yake au sampuli za wahi zilikuwa zikitofautiana kama kwa mfano ibtidaan biruya sadika mtume muhammad katika wahii wake ulianza ndoto za kweli fa kana salllah lh yara ruyan illa jaat mithla falaki subh kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya mtume kile anachoonyeshwa katika usingizi ndoto yake latokea vile vile kama alivyoona katika usingizini usingizi mwake na hapa kuna tofauti ya mambo fulani yanayofungamana na nini na usingizi wa mtume ama wahi wa bwana Muhammad alayhi salatu wasalam na katika روايه نيجيني ملائكه وليكو كيم محمد عليه الصلاه والسلام وكيم جي كو بن كان يتمثل له الملك رجلا اليكو ملائكه اكي جي فانانيه محمد كامامتو فيخاطبه انا زنجوم زانامت محمد حتى يعي مباكا محمد أسكيه في زوري من نياك في <applause> زوري فقد كان ياتيه في صورة دحيه الكلبي. kuna moja katika masahaba alikuwa amepewana jina la dhihyatu kalbi mmoja alikuwa akija katika malaika akifanana sana na huyu kalbi mwakumbuka nyote ile hadithi ya, ya musunakuwa bainama nanu inapokenaseidnauma bainama nahnu julusun inda rasulillah sisi kuwa tulikuwa tumeketi eh, pambizoni muhammad akaja mtu tumjui ana nywele nyeusi ما يكي ميو بي هنا على ميو سفيري فأسند ركبتيه إلى ركبتي أكشي كما نشام مغوتي يكي نمغوتي بنت محمد فقال يا محمد إبي محمد أكسيما أخبرني عن الإسلام نيليزي كوسو إسلام أكسيما فلاني أكليزا إسلام أكليزا إيماني أكليزا اساني أكليزا علامة قيامة كيشا كايندا نسيما سيدنا عمر فلبثت ماليا فلبثت Maliyan, ni kaketi katika mda mdogo faqala akasema bwanatu muhammad atadri manisail nani aliyeuliza akasema allahu rasuluhu alam mwenyezimungu na mtume wake ndi anaejua mi namwona mtu wahakadha tumezungumza anshikanjie misi mjui faqala inahu jibrilu huyo ndiye jibril atakum liualimakum amra dinikum amewajilieni nyinyi ilikuwafundisha dini yenu kahivo seyidna muhammad alayhi salatu lahiawsaa amepambana na mambo kadha wa kadha na mara nyingine akiona malaika kwa maumbile yake yote kama ilivyokuja katika riwaya a almalika fi suratihi allati khulika alaiha lahu 600 janahin anamwona malaika kama alivyoumbwa Mola subhanahu wa ta ta'ala kizi la kiumbe anambawa zaidi ya 600 t wa kulia kwake na huko kwingine kwenye kushoto kiumbe cha maajabu subhanaallah kisha amletee nawahi amwambie haya ndio maneno haya ndio maamrisho tulioelezwa tukuletee kutoka kwa mola subhanahu subhanahu wataala haya ni katika baadhi tu ambayo tumeweza kuyafahamu na tumeweza kuyasindikiza katika mazungumzo tuliokuwa tukiangalia viungo vilivyokuwa vimetajwa katika qurani viungo vya bwana mtume muhamad alaihi الصلاة والسلام أقول ما سمعت والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته